Njuguna. Sasa nitamwambia nini? Njuguna sasa ni deni yake na sina kata. Siku hata kumlipa hata saini, mwambie nini? Bas. Wacha nimpange. Halo Njuguna. Yeye ni aje bwana? Sasa ulikuwa wapi jana? Nilikutafuta sikuona. Mka jana ulindanganya aje? Jana ulindanganya jioni. Alafu sasa unaanza tima. Hapana, mimi nataka pesa zangu. Simu yangu ilikuwa off. Yeye nilikuja nyumbani sikupata. Sasa hii niko naelekea Mombasa. Niko naelekea Mombasa vile naongea, tunaongea hivi niko kwa basi. Naelekea Mombasa. Sasa itabidi ungoje mpaka nirudi. Baba. Ah. Mama amenituma pesa yake. Wewe nawe uoniko naongea kwa simu. Uweze ngoje nimalize. Njuguna. Nitakupigia tu kidogo tu hapo kuna mtu naongea. Hey. Ngoja. Hapana bwana. Eti Mombasa? Ukwa gari. Na, ngoja. Nini nasikia? Unaenda Mombasa? Tena chumvi. Omukachi. Omukachi tukosana. Kama utaku nilipa pesa zangu, tapelekana mbali. Unaenda aje Mombasa? Mombasa ndiyo mtoto anakuja pati. Wanataka chumvi. Chumvi tena inapatikana kwa basi. Mimi nakujia. Kidogo tu nakupigia. Wewe pia toka hapa. Nakuja huko mwenyewe. Toto inyata wana uwezo wakatumia kutoa kiji. Asa tajua. Omukachi Production.